kaunti hiyo wa Musai Simiu amejiuzulu. Simiu amejiuzulu siku moja tu kabla ya mswada kumbandua kujadiliwa bungeni, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagungo. Wamusai anasema hili limetokana na shinikizo na propaganda zinazoenezwa kuhusu utendakazi wake. Nimehudumu kama naibu wa speaker kwa kipindi cha takriban miaka mitatu sasa. Imefikia pala ambapo wakati umewadia, kwa sababu wao ndio walinipa nafasi hii kuhudumu kama naibu wa speaker, niwarudishie wadhifa huo wakaweze kutafuta mtu mwingine ahudumu katika nafasi hiyo. Maamuzi haya yamesababishwa na porojo, propaganda za hapa na pale, watu wenye hila na njama za kiushetani kutaka kuniharibia jina. Wadhifa huo hauwezi linganishwa katu na heshima na maadili na demokrasia ambayo nimejenga. Mjadala wa kumbandua ulitarajiwa kujadiliwa hapo kesho. Huku hayo yakijiri, mswada wa kuwatimua waziri wa afya Dr. Anthony Walela na mwenzake wa usimamizi wa umma Richard Sabwami umesikizwa alasiri ya leo. Mwakilishi wa wadi ya West Bukusu Sospita Nyongesa anasema mawaziri hawa wanashutumiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi. Wizara nyingi pesa ambayo ilitengwa kuajiri watu na kupromote staff ambao walikuwa pale, hiyo pesa imerutishwa, haikufanya kazi. Na haya yakitokana na shinikizo kutoka kwa wabunge wa bunge hili la kaunti ya Bungoma, sasa lilosalia ni iwapo wabunge hawa watafanikiwa kuondoa mawaziri waliotajwa. Kutoka kaunti ya Bungoma ni kiripoti ya TV47. Mimi ni Mike Kagungo.